Miaka mitatu bila uwepo wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena Afrika tumeshuhudia vyombo vingi vya habari kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vikielezea miaka mitatu ya mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Upande wetu tumeamua na jopo letu zima tutaangazia changamoto zilizoikabili serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutokuwepo kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika miaka hii mitatu. Lengo letu ni kuweka usawa wa kusikia pande zote mbili, na hatutaki kuwa wanafiki wa kusimama ama kusifia upande mmoja na kubeza ama kusahau upande mwingine. Hivyo ni waombe ndugu zangu wa Tanzania, msitupige mawe kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Mimi ni Simon Mzuanda, nyuma yangu kuko na jopo zima la Tan African TV. Moja kwa moja ninaufungua ukurasa wangu wa kwanza katika makala hii muhimu kabisa, ambapo kila Mtanzania anatakiwa kuisikiliza na kuelewa nini kinachozungumzwa. Ukurasa huu wa kwanza umejaa changamoto zilizotokana na kutokuwepo kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia chini ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania mtakumbuka wakati tu mara Mama Samia Suluhu Hassan alipoapishwa kuchukua madaraka, katika eneo la Lindi kulikamatwa shehena ya madawa ya kulevya. Na hii shehena, kwa utafiti wa Tan Africa tuliofanya, ilipewa jina la Kimbunga Jobo. Kutokana na uimara wa safu ya ulinzi iliyokuwa imewekwa chini ya serikali ya awamu ya tano, ambayo ndiyo kwa kisheria ilimpokea Mama Samia Suluhu Hassan, iliweza kukamata mzigo huo na wote waliohusika katika kusafirisha na kufanya mzigo huo kutua katika ardhi ya Tanzania. Mara baada ya serikali kukamilisha uchunguzi wao, waliwafikisha wahusika mahakamani. Na baada ya hapo kilichofuatwa, waliohusika kukamata shehena ile wote waliondolewa kazini na kuhamishwa vituo vya kazi. Mara baada ya zoezi hilo, Watanzania wamekaa wakikesha kusubiri kusikia taarifa yoyote ya muendelezo ya kukamatwa kwa shehena ile, na mpaka wa leo shehena ile haijawahi kutajwa ilipotelea wapi, nani wahusika wakuu na nini kilifanyika mara baada ya tukio lile. Ukurasa namba mbili. Mwanzoni kulikuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa nishati ya mafuta iliyosumbua taifa la Tanzania. Mwanamama mmoja mzalendo kutoka katika eneo lile la Kigamboni akagundua mtandao wa wizi unaochepusha mafuta katika bomba kuu na kwenda katika mitaa midogo midogo, na hatimaye aliendesha operation ya kukamata maeneo hayo yote na baadaye kuhakikisha Watanzania hawaibiwi tena rasilimali ya mafuta na rasilimali hiyo inapatikana kwa ufanisi. Baada ya taarifa hiyo kuzagaa katika mitandao ya kijamii na vyombo vikubwa vya habari Tanzania, serikali ya awamu ya sita ilichukua jukumu la kufanya mabadiliko na kuondoa bomba lote lile lililokuwa limechakachuliwa na baadaye kuweka mfumo wa bomba jingine jipya. Lakini swali la Tan Africa ni kwa nini aliyesababisha kujulikana kwa makosa haya aliondolewa kazini ama kuhamishwa kazini? Lakini upande wa pili, ni hatua gani zilizochukuliwa kwa waliobainika kuchepusha mafuta haya, nishati hii ya mafuta, na kusababisha adha kwa Watanzania na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan? Ukurasa wa tatu. Ubadhirifu usio na ukomo, na wala hakuna hatua stahiki zinazochukuliwa kwa ajili ya kukomesha wabadhilifu hao. Mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Kassim Majaliwa Kassim mwanzoni aligusa harufu ya upotevu wa fedha nyingi za serikali. Aliwaita na kufanya vikao na wahusika na baadaye kuitaja hatua stahiki kuchukuliwa. Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali alileta taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na Samia alipopokea taarifa hii alionekana waziwazi kukasirishwa na ubadhirifu unaofanywa na serikali yake. Lakini mpaka wa leo hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa katika kuhakikisha walihusika na ubadhirifu huo na mateso ya Watanzania kufikishwa katika vyombo vya sheria.
na lililosalia ni kuwa mashahidi tu ya mafanikio ya watu wengine. Mara wakati wa EPA walisafirisha fedha na visandarusi, na leo hii wamerudi tena na kusafirisha fedha kwa njia ya maboksi, tena kwa kupitia mabasi makubwa. Eneo la nne, kufutwa ama kuondolewa kwa vitambulisho vya wajasiriamali ambavyo vilivyoweza kuwasaidia wa machinga kufanya biashara kwa uhuru kabisa bila kubugudhiwa na mtu yoyote, huku wakiongeza pato la taifa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuchangia zile 1500 zao na 2020 zao ili kuweza kupata kibali kwa ajili ya kufanya biashara hizo. Kadi zile zimeondolewa na hakuna mbadala uliweza kuwabeba wa Tanzania hawa maskini ama wa kipato cha chini waliokuwa wakijipatia kipato chao halali kwa kufanya biashara zao na huku wakiweza kupeleka watoto wao mashuleni. Sehemu ya tano ni kuungua kwa masoko. Maeneo mengine muhimu yaliyohusu Watanzania wa kipato cha chini kujipatia riziki zao ni pamoja na maeneo ya soko. Tulishuhudia kulikuwa na mfululizo wa kuungua kwa masoko katika kila eneo na kila uchao, lakini mpaka sasa taarifa zilizokamilika ni za kuungua tu kwa soko la Kariakoo, na maboresho yamefanywa na soko hili karibu litakuwa mbioni kukamilika. Lakini je, vipi masoko mengine ambapo Watanzania hawa wamepoteza mitaji yao na wakiwa hawajui kesho yao ikiwa kama wanaweza kurejeshewa mitaji hiyo? Eneo jingine ni lini sasa uchunguzi utakamilika wa masoko mengine yaliyoungua na kujua hatma ya stahiki za wale wafanyabiashara wadogo waliounguliwa bidhaa zao katika maeneo haya ya masoko? Eneo la sita ni hujuma kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia anaipokea nchi ikiwa na nuru ya nishati ya umeme iliyopatikana masaa 24 siku 7 kwa wiki, na wala hakukuwa na matatizo. Mama Samia anamtoa Kalemani na kumuingiza ndugu Januari Makamba kwenye nishati ya umeme. Mara tu ndugu Makamba alipoingia, zoezi la kukatika kwa umeme likawa ni tatizo sugu na ni donda lisilokuwa na tiba. Watanzania walipotumia viwanja vya bunge kumbana Makamba kutoa majibu ya kwa nini umeme unakatika, alisema maneno haya: kwa miaka mitano vyombo vifaa vimekuwa vikitumika kusupply umeme na havijafanyiwa matengenezo, hivyo vifaa hivyo vimechoka, kwa maana hiyo wanavifanyia matengenezo, mwisho wa kunukuu. Wakati ndugu Makamba anawasilisha taarifa hii, hakuja na mpango mkakati wa miaka mitano iliyopita kuthibitisha ya kwamba vyombo hivyo vilikuwa vinafanya kazi katika hali ya uchakavu, lakini pia hakuja na taarifa yake mpya ya kipindi alichoingia baada ya kumtoa Medadi Kalemani ya kututhibitishia ni kipi ambacho yeye anakwenda kukiboresha na kipi kilikwenda vibaya. Matokeo yake aliwalazimisha Watanzania kukubali maneno anayoyasema, jambo ambalo alikuwa sahihi na Watanzania waliona ni kama hujuma kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mpaka unafikia wakati Rais Samia anamuondoa Makamba katika wizara hili ya nishati, alikuwa tayari ameshafanikiwa kuharibu, na kelele zilikuwa zinapigwa kila upande za kuonyesha hujuma za waziwazi kwa serikali ya awamu ya sita. Eneo la saba, ukosefu wa dola katika taifa la Tanzania. Serikali ya awamu ya sita iliingia kwa mbwembwe na kuwarudishia leseni wale wote waliofungiwa kwa serikali ya awamu ya tano kufanya biashara haramu za kubadilisha fedha. Kila uchao tunaona ndege nyingi zikitua katika taifa la Tanzania zikituletea watalii, lakini yako mambo ambayo hatuyafahamu wa Tanzania. Kama fedha zote zilizokuwa zinaingizwa na watalii zingeingia katika taifa letu, basi tusingekuwa na shida ya dola. Leo hii unaruhusiwa kutoa kiasi cha dola 500 tu peke yake, lakini unaruhusiwa pia kuweka kiwango chochote cha dola katika benki za Tanzania. Eneo hili tutaligawa katika maeneo mawili: maduka ya kubadilishia fedha. Mtandao mkubwa wa waaminifu na wasio waaminifu wamejiingiza kwenye biashara hii na walikuwepo toka zamani. Wale wasiokuwa waaminifu ndio wanaofanya kazi ya kukusanya dola na kuziondoa na kufanya kuadimika kwa dola kwa taifa la Tanzania. Hivyo iko haja kwa serikali yetu kuangazia upya katika eneo hili ili kuweza kujiridhisha ni wangapi waaminifu na ni wangapi sio waaminifu. Eneo la utalii.
Maeneo yote muhimu ya utalii yanayokuja kutembelewa na watalii ni maeneo ambayo yamekuwa ama yamemilikishwa kwa watu binafsi. Hivyo wanayo mamlaka kila anayetua katika kila mtalii anayetua katika taifa la Tanzania, kiwango kikubwa cha fedha anakuwa amekiacha huko alikotoka. Na hapa tunaletewa senti mbili tatu kwa ajili ya kununua tu madafu na maandazi. Kuanzia tiketi za ndege, huduma ya malazi na makazi, zote hizi ulipwa kule kule na huachwa kule. Na hapa anakuja na pesa ndogo sana tena ambayo imebadilishwa kwa local currency, yani fedha za Kitanzania, ambapo hata matumizi yake hayawi ni makubwa sana. Iko haja ya kuangalia upya eneo hili. Tunapokwenda kumalizia, niwaombe wa Tanzania kuelewa kwa kina, mazuri ni yetu na mabaya ni yetu. Hivyo tusihesabiane uadui kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Mafanikio yaliyopatikana pia yatazungumzwa katika vipindi vyetu vijavyo. Lakini haya ni madhara ya kutokuwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Laiti angelikuwepo, basi wenda tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana. Usikose kufuatilia kipindi kijacho tutakapoendelea kukuletea mwendelezo wa makala hizi. Simon Mzwanda, Tan African TV.